Leo siku ndani ya Madi TV. Baba, mimi na Liz tumeamua kufunga ndoa hapa hapa wakati huu. Atanipatia nafasi mimi nimhudumie mtoto kama baba. Mhudumie. Sasa hapo kwenye huduma baba. Marufuku nisisikie, sitaki hata kuona ukienda peke yako. Tafuta biashara nyingine ufanye. Muziki sitaki. Lakini muziki mimi mama utanisame siwezi kuacha. Single mamas, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1 kamili usiku ndani ya Madi TV.